Sescom ni jiko sanifu la umeme lenye pressure. Sescom Electric Pressure Cooker kwa sasa kupikia umeme ni gharama nafuu zaidi kuliko gesi, kuni na mkaa. Ndio, Sescom Electric Pressure Cooker ndio jiko bora la umeme nchini Tanzania. Na huu ni ulinganifu wa gharama za kupika maharage nusu kwa nishati tofauti. Kwa jiko la mkaa utatumia shilingi 1200. Kwa jiko la mafuta ya taa utatumia shilingi 600. Kwa jiko la gesi utatumia shilingi 800. Kwa jiko la umeme la kawaida utatumia shilingi 650. Ila kwa jiko la umeme lenye pressure julep utatumia shilingi 150 tu. Na pia Sescom walijipatia cheti cha ushindi kwa ubora wa kimataifa 2021, yani 2020 Global Leap Awards. Kwa Dar es Salaam tupigie kupitia namba 0738201498 au 0756489024. Dodoma 0736700771. Moshi 0767000722. Boresha maisha yako, pika kisasa na Sescom Electric Pressure Cooker. Ndio maana tunasema Sescom Electric Pressure Cooker ndio jiko bora kuliko majiko yote nchini Tanzania. Chagua Sescom Electric Pressure Cooker, uokoe fedha na muda wako.